Asante sana. Sauti ya Mkisii cha Karanda. Mimi waje nianze na mambo ya baba yeyu. Hakuna watu wanapenda Kenya hii baba kama Wakisii. Wakisii raundi hii wameenda milima, wameenda kanisa, wanaombea baba apate hiyo kiti ya AU. Ndio hata sisi watu wa Nyanza tukue na kiti muhimu sana ya Afrika. Baba akienda AU, sisi watu wa Nyanza tutasikia vizuri sana. Ndio ninasema hivi, baba Raila Amolo Odinga, ilikuwa nimetangaza msimamo ya kukunga 2027, lakini naona kwa bahati mbaya ni kama utakuwa. Lakini mahali unaenda mimi na kuombea mazuri sana. Kitu ingine, wanasema line up ya Azimio ya 2027. Mimi leo waje niseme wazi hii. Azimio hakuna 2027. Hakuna kitu kama Azimio 2027. Chama ingine inakuja ambayo Kalonzo Musyoka watashikana na Wakikuyu. Ndio nasema hivi, Kalonzo bado hajatosha kuwa rais ya Kenya hii. Kuna mtu kama Simba Arati, kuna watu kama Matiangi, hao ndio watu wanaweza tisha William Ruto. Lakini mtu kama Kalonzo hata maandamano waje bange. Mtu kama Mtu kama Kalonzo hakuna siku ataitisha hata maandamano. Ndio ninasema hivi, sisi watu wa Nyanza tutafurahia kuwa baba atapata kiti ya AU. Na Nyanza tutarudisha mkono kwa serikali, mpende msipende. Tutateseka kule. Kwa sababu gani? Huyu William Ruto ndiye ataenda kukambania baba AU. Ndiye ataenda kufema mambo ya mama mboga, ndiye atapeleka baba boda boda kule AU. Baba apate kiti cha AU. Tulia bwana. Wilbaro. Uongee. Wilbaro. Ndio ninasema hivi, sisi watu kama wa Nyanza, wewe sawa, wacha nimalize nikisema hivi, tunapenda baba Raila Amolo Odinga. Sisi watu wa Nyanza tutafurahia baba akipata AU, na Nyanza tutapata maendeleo. Sasa watu wa Nyanza tujipange, tusupport William Samoei Ruto 2027, sababu hii kiti ya AU ndiye atafanya baba Raila Odinga ipate. Nikimalizia, niko na ujumbe moja tafadhali. Wiki hii kuna msanii kutoka Kisii anakuja hapa, anaitwa Embarambamba. Embarambamba anakuja hapa, mumerekebishe kama anakoseaka. Ni mjinga. Waje nionye watu wengine hapa wawili watatu. Utaachana na Embarambamba mama, tutangua nyinyi macho. Hakuna. Embarambamba ni mbashi. Hoda.